إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu mwalimu wetu kipenzi wetu bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, maudhui ya hutuba yetu ya leo tutazungumzia kitu kinachoitwa Islamophobia. Huu ni msamiati mpya, lakini matumizi yake yameanza muda mrefu. Na maudhui hii, ndugu zangu wa Islam, katika zama tulizonazo, katika wakati huu, ni muhimu sana kwa kila Muislamu kuweza kuelewa nini maana yake, kwa sababu bila kuelewa unaweza ukajikuta unaingia katika jeshi la watu ambao wanauhujumu Uislamu bila wewe mwenyewe kufahamu. Kwa hiyo nimeamua nigusie kidogo kuhusiana na mada hii ili Waislamu tuweze kuelewa vita kubwa ambayo inapigwa Uislamu kupitia vita hiyo duniani kote. Na kwa sababu sisi ni sehemu ya dunia, basi vita hiyo inatuhusu na ni muhimu kila Muislamu kuielewa. Ndugu zangu Waislamu, ni muhimu sana kwa Muislamu na hata asiyekuwa Muislamu kuelewa msamiati huu na makusudio yanayokusudiwa ndani ya msamiati huu wa Islamophobia, kwa sababu tusije tukatumika kuwachokoza Waislamu kwa namna moja au nyingine. Ni chuki ya uadui. Islamophobia ni kukosa kuvumiliana. Yote haya msukumo wake unatokana na taasisi ambazo zinafanya kazi hiyo ya kueneza chuki hii dhidi ya Uislamu na Waislamu, katika upande wa kiideolojia, katika upande wa kisiasa, kitu ambacho kinapelekea ubaguzi wa kijamii, inapelekea kitu kinachoitwa culture racism, yani ubaguzi wa kijamii. Na uadui huu unaelekezwa katika zile nguzo au symbols, vitu ambavyo vinamtambulisha Muislamu kama Muislamu. Kwa hiyo tunazungumzia maudhui hii, ndugu zangu, ambayo ainisho lake imetolewa na Umoja wa Mataifa kwamba ni jambo lipo duniani la kuwabagua Waislamu, kuwashambulia Waislamu, kujenga chuki dhidi ya Uislamu kwa lengo la kuwagawa na kuwaonyesha kwamba Waislamu ni jamii ambayo haitakikani katika ulimwengu. Ni jambo ambalo lipo katika Umoja wa Mataifa. Hili swala la Islamophobia, hofu ya kuwatishia watu dhidi ya Uislamu, kwamba Uislamu ni jinamizi fulani hivi na Muislamu ni mtu fulani jinamizi wa kutisha anatakiwa aogopwe, lilidhihiri kwa kiwango kikubwa sana kuanzia mwaka 2001 baada ya yale matukio ya September 11 ambayo wengi miongoni mwetu tunayakumbuka. Katika kipindi hichi cha kuanzia 2001 mpaka mwaka 2021, yani miaka 20 hapa katikati, ndugu zangu,
yamejitokeza matatizo makubwa sana dhidi ya Uislamu na Waislamu duniani kwa sababu ya kitu kinachoitwa Islamophobia. Chuki imekuwa kubwa na propaganda zimekuwa nyingi dhidi ya Waislamu na dini yao tukufu ya Uislamu. Jambo hili lilipelekea Umoja wa Mataifa wakae na kuliangalia kwamba ni jambo ambalo linaigawa jamii ya kimataifa. Ni ubaguzi mkubwa ambao unafanywa dhidi ya Uislamu. Na likatoka azimio la Umoja wa Mataifa kwamba tarehe 15 ya kila mwaka ya mwezi wa 3 iwe ni siku ya kupambana na kulaani kitu kinachoitwa Islamophobia. Tasii kama Waislamu wangapi wanaelewa hicho kitu? Kwamba kuna siku duniani tarehe 15 Machi kila mwaka ni siku ambayo dunia inaadhimisha kulaani ubaguzi wowote ule dhidi ya Waislamu. Kwa nini hatujasikia? Kwa sababu maadhimisho kama haya hayafanywi na vyombo vya habari vikubwa. Tunasikia tu maadhimisho mengine ya siku ya ukimwi, siku ya mazingira, siku ya baba, siku ya nani, lakini wangapi walisikia kuna siku ya Islamophobia? Hakuna, kwa sababu walioshikilia vyombo vya habari pamoja na kuwa ni azimio la Umoja wa Mataifa lakini hawatangazi, kwa sababu wanataka izidi kuenea na Waislamu wazidi kutengwa. Ndugu zangu Waislamu, kwa nini hofu na chuki dhidi ya Uislamu? Kwa nini? Hatutakiwi tujiulize, kwa sababu sisi Waislamu mwongozo wetu ni Qur'an, ni kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya tatu muhimu zilizomo ndani ya suratul Baqara zinaonyesha wazi kwa nini chuki hii iwe dhidi ya Uislamu. Mwenyezi Mungu anasema katika aya ya kwanza suratul Baqara, walan tarda anka alyahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Ewe Muhammad, enyi Waislamu, enyi wa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walan, hata siku moja tarda anka alyahudi, watakuridhia wewe Mayahudi na Manasara na Wakristo, hata tattabi'a millatahum, mpaka uache utamaduni wako ufuate utamaduni wao. Hapo ndio watakapokuridhia na watasema nyinyi mko sawa, mko barabara. Lakini maadamu mtashikamana na Uislamu, walan tarda anka alyahudi wala Nasara, hawatakuridhia wewe Mayahudi wala Manasara. Hii ni aya ndugu zangu huko ndani ya Qur'an. Tunaisoma, ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio maneno yangu, na yataendelea mpaka siku ya kiyama, na huu ndio msingi wa dini tukufu ya Kiislamu katika muamala na wasukuo wa Uislamu. Aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waddan kathiru min ahli alkitab, ni mapenzi ya wengi miongoni mwa watu waliopewa kitabu, yani Mayahudi na Manasara, lau yaruddunakum min dinikum min ba'di imanikum, lau watawarudisha kutoka katika dini yenu, min ba'di imanikum, baada ya kuwa nyinyi ni waumini, kufara, mkageuka mkawa ni watu wenye kumkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Hasadan min indi anfusihim, ni kutokana tu na husda zinazotokana na nafsi zao. Wengi miongoni mwa ahlul kitabu hawapendi kutuona tunaendelea kuwa Waislamu, wanatamani tungerudi kumkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na husda tu ambazo wanazo katika nafsi zao. Aya tatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala yazaluna yuqatiluna, hawatoacha kuwapigeni vita, hatta yardukum an dinikum in istata'u, hawatoacha, ni fi'il mudhari inaendelea, hawatoacha kuwapigeni vita, hata yarudduku mandini, mpaka watoeni katika dini yenu, katika utamaduni wenu, katika ustaarabu wa Kiislamu, ini istata'u, kama wataweza kufanya hivi. Ina maana ni sisi ndio tutawaruhusu watutoe katika Uislamu wetu, lakini kama tutashikamana na Uislamu wetu hawataweza kututoa. Ndugu zangu Waislamu, hizi ni facts ambazo zipo ndani ya Qur'an na zinadhihirisha kwamba wasiokuwa Waislamu hata siku moja hawataacha kupambana na ustaarabu wa Kiislamu hata siku moja. Kwa hii ni jambo ambalo tusije tukajidanganya. Hizi ni vita vya kiutamaduni baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, vipo katika ulimwengu ambao tunaishi hivi sasa.
Muislamu anapotambua hili, basi hii ni sehemu ya utatuzi wa tatizo. Lakini kama halielewi hili, basi Muislamu huyo anakuwa ni sehemu ya tatizo. Ndugu zangu Waislamu, mbinu nyingi zimetumika kupiga vita Uislamu. Ninapozungumzia Uislamu ndugu zangu ni ule ustaarabu, utamaduni wa Kiislamu. Na maadui wa utamaduni wa Kiislamu wamekuwa wanabadilika badilika. Na mbinu zao zimekuwa vile vile zinabadilika badilika. Lakini malengo ambayo wanakusudia kuyapiga vita katika ustaarabu wa Kiislamu hayabadiliki. Nayo ni malengo matatu makubwa. Lengo la kwanza ambalo linapigwa vita ni Qur'an. Tangia enzi ya mushirikina wa Makka mpaka karne hii tunayozungumza, jambo kubwa ambalo linapelekewa vita kubwa ni Qur'an tukufu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanaelewa Qur'an ndio katiba ya Waislamu, ndio mwongozo wa Waislamu, ndio chimbuko la ustaarabu wa Uislamu. Kwa hiyo vita vingi vinaelekezwa katika Qur'an. Sehemu ya pili ambayo inapigwa vita kuanzia zama hizo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amepigwa vita kuanzia Makka na mpaka tunavyozungumza sasa hivi, karne tulionayo, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa ni lengo la kupigwa vita na maadui wa Uislamu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kiigizo wa kila Muislamu. Anapochafuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio ustaarabu wa Kiislamu unachafuliwa. Lakini eneo la tatu ambalo linapigwa vita ni eneo la familia, kwa sababu familia ndiyo chimbuko la ustaarabu na utamaduni wa dini tukufu ya Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu, bila Qur'an hatuna Uislamu. Na ndio maana maadui wameelekeza nguvu kubwa katika kukidhalilisha kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kukipotosha na kukionyesha kwamba si kitabu ambacho kinastahili kufuatwa na walimwengu. Na vita dhidi ya Qur'an imeanza muda mrefu sana ndugu zangu Waislamu. Katika wakati wa kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake wakiwalingania watu kupitia katika Qur'an, mushirikina wa Makka walikosa hoja dhidi ya Qur'an. Kwa hiyo walichokifanya, wakaamua kuwa wanaifanyia fujo Qur'an. Viongozi wao wakawaambia vijana na watu wote kwamba msisikilize Qur'an hii, ipigieni kelele, ifanyieni fujo, watu wasiweze kuisikiliza. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amerekodi ndani ya Qur'an pale ambapo amesema, waqala alladhina kafaru, wakasema wale waliokuwa wamekufuru, la tasma'u li hadha alquran, msisikilize Qur'an hii, walghaw fihi la'allakum taghlibun, ifanyieni fujo Qur'an ili muweze kushinda. Mufasiruna walivyotafsiri hapa walisema fujo iliyokusudiwa ni kwamba anapokwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam sehemu kuwasomea watu Qur'an, anafuatwa na kundi la vijana, wanapiga miluzi, wanapiga mayowe, wanapiga madebe, wanapiga nini. Kwa hiyo Mtume hasikiki, anasoma ile Qur'an anapigiwa fujo. Kwa hiyo kuna watu waliandaliwa wa kufanya vurugu tu watu wasisikie ile Qur'an. Hizi zilikuwa ni mbinu za wakati ule, ni mbinu za kizamani. Lakini sasa hivi zimekuja mbinu mpya za kuwafanya watu wasisikilize Qur'an, waifanyie fujo wa Qur'an, kama tutakavyoje kuiona ndugu zangu Waislamu. Ndugu zangu, kuanzia mwaka 2001 mpaka 2021, yani miaka 20 mpaka pale azimio la Umoja wa Mataifa lilivyotoka, vimechapishwa vitabu vingi sana vya kumkashifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yamechapishwa majarida mengi sana yakimchora Mtume sallallahu alaihi wasallam kama cartoon au karagosi kipindi hichi. Vyote hivyo ni vita vya kumchafua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nyinyi mnakumbuka maandamano mengi ambayo Waislamu wamekuwa kiafanya kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam dhidi ya picha za kumdhalilisha. Yale ile ni vita vya makusudi vilivyopangwa kwa ajili ya kumfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam asikubalike katika jamii ya wanadamu. Lakini vile vile imefanyika juhudi maalum ya kuandika kitabu kingine cha Qur'an ambacho kilipewa jina la Al-Furqan. Wote nadhani mnafahamu kitabu kimeandikwa na Wamarekani, wamewachukua baadhi ya Waarabu
wa Lebanoni wasokuwa Waislamu wamekaa sehemu wamewaambia waandike kitabu kama Qur'an wakakiita Furqan kwa ajili ya kuweza kuwafanya Waislamu wasiwe na source moja ya sheria, lakini kitabu kile kimefeli, hakikufika popote, hakuna alichokinunua, ni hasara tu. Lakini majaribio ya kutaka kuwatoa Waislamu katika misingi yao, kumchafua Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutoa kitabu kingine ambacho kitawapotosha baadhi ya Waislamu, lakini juhudi zote hizo zimefeli. Ndugu zangu Waislamu, sisi tunafahamu kwamba nchi kubwa duniani ambazo zinajinadi kwamba zinaheshimu haki ya binadamu na masuala ya demokrasia zimekuwa zikipambana na kitu kidogo sana kama hijabu. Nchi kama Ufaransa, nchi kama za magharibi nyinginezo, Sweden, Austria, Ujerumani, zote zimekuwa zinapambana na mabinti wa Kiislamu katika swala la hijabu peke yake. Mpaka unashangaa kwa nini chuki hii imekuwa kubwa kiasi hichi. Kwa nini nchi hizi ambazo zinajinadi kwamba zinaheshimu haki ya binadamu na zinatoa haki kwa wanadamu wote zimeshindwa kuona haki hii ya binti wa Kiislamu kujistiri? Kwa nini? Ni kwa sababu ya vita dhidi ya Uislamu, kwa kile ambacho ni hofu ambayo imepandikizwa katika nafsi zao dhidi ya dini tukufu ya Kiislamu. Haya yamejitokeza Ulaya, yamejitokeza India. Tumeona ndugu zangu jinsi gani ambavyo wanawake wa Kiislamu wamekuwa kidhalilishwa, wanamwagiwa vinyesi kwa sababu tu wamefanya nini? Wamevaa hijabu katika nchi za aina hii. Lakini siku chache zilizopita ndugu zangu Waislamu, tumeona nchini Sweden bwana mmoja analindwa na maaskari wa serikali, amebeba bendera yake ya Sweden, amekwenda mpaka katika ubalozi wa Uturuki, ameuchukua msahafu, amealika na waandishi wa habari na vyombo vikubwa vikubwa vimekwenda kumrekodi, na ameuchoma msahafu, ameukanyaga, ameunajis mbele ya kadamnasi za watu katika nchi ambayo inasema tunalinda haki za binadamu na uhuru wa maoni. Na anapoulizwa waziri anazungumza nchi yetu ni ya demokrasia, inalinda haki za binadamu, inalinda uhuru wa maoni, lakini hapo hapo kuna binti wa Kiislamu anakanyaga haki yake kuvaa hijab. Kwa hizi ni double standard ambazo zinajitokeza katika nchi hizi. Kinachokusudiwa pale ni kuupiga vita Uislamu. Kwa Qur'an kuchomwa moto ndugu zangu ni mwendelezo wa vita dhidi ya Uislamu katika kile kinachoitwa Islamophobia. Ndugu zangu Waislamu, Islamophobia maana yake ni kukufanya wewe na mtu mwingine aogope kila kitu ambacho kinanasibiana na Uislamu. Akisikia tu kina uhusiano na Uislamu aanze kutia hofu kwamba hapa kuna hatari, hapa hapako sawa. Ndio lengo lake, ni propaganda soft inayokwenda kwa ulaini, lakini inabadilisha fikra za watu na inawafanya watu wachukue misimamo kutokana na propaganda hiyo. Bila kuelewa ndugu zangu Waislamu, wako wengi miongoni mwetu wamejiunga na jeshi hili la kuupiga vita Uislamu bila kujitambua. Wamejiunga na jeshi la Islamophobia bila wenyewe kujitambua. Na hii ndio umuhimu wa hutuba hii ya leo kuweza kuzinduana kuhusiana na propaganda hii kubwa ambayo inafanywa dhidi ya Uislamu. Katika mambo ambayo yanaendelea katika nchi hii sasa hivi, nilimsikia Muislamu mmoja anahojiwa na vyombo vya habari kuhusiana na masuala ya mkataba wa bandari. Anasema Muislamu kabisa na jina la Kiislamu, wanataka kuturejeshia utumwa bwana. Sawa, Muislamu. Yaani anapoulizwa vipi bwana, unaonaje kuhusiana na huu mkataba, mjadala unaendelea kuhusiana na masuala ya bandari na nini? Wanataka kuturejeshia utumwa bwana. Wanataka kumrejesha sultani hapa katika nchi yetu. Haiwezekani kabisa. Huyo ni Muislamu. Anazungumza haya maneno. Ni dalili ya ujinga kupita kiasi ambayo alionayo huyu Muislamu ya kutoweza kumaizisha kati ya vita vya Islamophobia na haya ambayo yanaendelea. Na anajigamba kabisa. Sasa hii inawezekana na mtazamo wake. Lakini bila kuelewa kwamba wanaosimamia mtazamo huu hawasimamii mtazamo huu ambao tunauzungumza sisi. Wanasimamia mtazamo wa kuonyesha kwamba kila jambo ambalo lina uhusiano kwa njia moja au nyingine na Uislamu ni jambo linalotisha. Na ndio maana utasikia misemiati mingi inazungumzwa katika mitandao ya kijamii. Ndugu zangu, mnafuatilia vyombo vya habari. Yaani muhimu kufuatilia.
Nilimsikia kiongozi mmoja wa kisiasa wa vyama vya upinzani katika clip ndogo ya dakika 3. Katika dakika 2 alizozungumza, maana sikumalizia mwishoni, ametaja neno wa Arabu mara 13. Katika dakika 2 amerudia kutaja neno wa Arabu, wa Arabu, wa Arabu mara 13. Unadhani amefanya vile kwa bahati mbaya? Hata siku moja. Anajua anachokifanya. Anajua anapotamka Uarabu automatically kichwa cha mtu kinakwenda katika Uislamu. Kikienda katika Uislamu, mtu anapata hofu. Hawasidi wale Waislamu wale. Kwa badala ya kujadili hoja ya msingi, anaanza kuangalia swala kwa mtazamo wa kidini. Hizi ndio propaganda zinazokwenda. Watu hawakatazi kujadili masuala haya ya kitaifa. Ni muhimu sana. Lakini kuziingizia propaganda ambazo zinapelekea katika Islamofobia, ya kuwafanya watu waanze kuogopa kwa sababu ya dini, kwa sababu ya utaifa wa mtu, haya ni makosa makubwa na ni propaganda chafu ambazo mimi na wewe ndugu yangu Muislamu hatutakiwi tuzimeze. Tunatakiwa tuzitoe, tuzitapike, sio sawa sawa. Sasa hii ni Islamofobia ambayo inaendelea sasa hivi katika mijadala mingi inaendelea katika nchi yetu. Ndugu zangu Waislamu, kwa nini Waarabu ambao tunasikia sasa hivi natajwa sana? Kila anayezungumza, Waarabu kapewa bandari, Waarabu wamepewa bandari, chukuliani kapewa. Kwa nini? Kwa nini usijiulize? Wakati bandari imepewa wa China, hatukusikia wamepewa wa China, tulisikia kitu kinaitwa tactics. Hukusikia wamepewa wa China. Lakini imetajwa kampuni. Lakini sasa hivi usikii kitu kinachoitwa DP World kidogo sana, lakini neno Waarabu limekuwa kubwa kulipo DP World yenyewe ambayo ni kampuni ya kimataifa. Kwa nini? Maswala ya kujiuliza, kinaangaliwa nini pale ndani? Watapigwa picha wamevaa makanzu na vilema, ndio mavazi yao, lakini yanaoanishwa na mavazi ya Kiislamu. Wenye chuki na Uislamu, hata kama anaona kuna mkataba ni mzuri, hawa sio Uislamu, lakini hapa kuna hatari hapa. Labda anaweza kaingizwa majambia hapa kama siku za nyuma ilikuwa kizungumzo. Yaani mambo ya kijinga kabisa watu wanayajadili katika social media. Jadili hoja za msingi, lakini usioanishe vitu ambavyo havina uhusiano. Kwa walipokuwa napewa wa China, hatukusikia majina ya wa China. Tulisikia tactics inazungumziwa. Airport zetu walizopewa wa Swiss, Swissports. Hatukusikia imetajwa pale wazungu, lakini imetajwa Swissports. Wamekabidhiwa kampuni ya Swissport. Tena kampuni yenyewe alama yake ni msalaba. Hakumsikia Muislamu yote kazungumza kitu chochote. Alama ya Swissport ni bendera ya msalaba. Ungesikia Waislamu wasema mnawapa airport zetu makruseda, watu wa msalaba mnawapa airport zetu. Umemsikia wapi Muislamu akazungumza hicho kitu? Kwa sababu Waislamu ni wanatakiwa kuwa ni waelewa katika haya maswala. Amepewa kampuni, alama yao ni hiyo, ni bendera yao ina msalaba. Hakuna tatizo lolote. Hajaambiwa amepewa mzungu wa mtu yote. Kwa nini Waarabu katika swala kama hili? Geita gold mines walipopewa wa Canada, haikusema wamepewa wa Canada. Wamesema wamepewa GGM. Ndio wamepewa migodi, mali asili muhimu za Tanzania. Wamepewa nani? GGM. Sio wa Canada. Kwa nini Waarabu? Jiulize ndugu yangu Muislamu, kuna connection gani? Connection ni Uislamu. Hawa ni Waislamu, wamepewa na Waislamu, na viongozi ni Waislamu. Connection inatengenezwa ya kutengeneza ubaguzi mbaya sana katika taifa, kitu ambacho hakitakiwi Muislamu kimeze. Ni lazima ukitapike, ukitoe. Huu mjadala sio wa afya katika nchi yetu, kwa kuoanisha kati ya masuala hayo ambayo tunayazungumza. Ndugu zangu Waislamu, anatakiwa atajwe mwekezaji. DP World, mwekezaji DP World, mwekezaji DP World, lakini propaganda hizi tusizikubali. Kwa hiyo Muislamu, changanya na za kwako. Usiwe kama huyu ndugu yetu aliyohojiwa, wanataka kurudisha utumwa tena. Muislamu, wanataka kurudisha utumwa tena Tanzania. Nchi yetu ichukuliwe tena na Waarabu. Sawa eh? Changanya na za kwako ndugu yangu Muislamu. Usikuambiwa unachanganya na akili zako. Ndugu zangu Waislamu, njia pekee kwetu sisi Waislamu ya kupambana na vita hivi vya Islamofobia ni kuenzi Uislamu wetu. Tuwe kama Waislamu, tuishi kama Waislamu, tushikamane katika mambo ya msingi, tuache farka ambazo hazina maana yoyote.
tushikamane katika mambo ya msingi yanayohusiana na dini tukufu ya Kiislamu. Tuwafundishe watoto wetu, tuwalee watoto wetu katika maadili ya Kiislamu. Kwa sababu vita ni kubwa, ni ya kidunia, na silaha zinazotumika ni silaha mbaya sana za propaganda kwa lengo la kumfanya Muislamu mwenyewe aweze kuuchukia Uislamu wake. Tushikamane na Qur'ani na Sunna, vile vile kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, aya ndio isoma mwanzo ndio suluhisho la matatizo yetu. Hatutopona katika haya yanaendelea kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishatuambia, wala tasma'unna min alladhina utul kitab, mtasikia ninyi Waislamu kutoka katika vinywa vya wale ambao tumewapa vitabu, min qablikum, kabla yenu, Wayahudi na Manasara, wa min alladhina ashraku, na kwa wale ambao wamemshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtasikia nini? Adhan kathira, mtasikia maudhi mengi sana, mtaudhiwa sana, mtatukanwa sana, mtakerwa sana. Mtakiwa mfanye nini? Wa intasbiru watattaqu, kama mtasubiri na mtamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa inna dhalika min azmi al-umur, hayo ni katika mambo mazito ambayo Waislamu mnatakiwa kuyafanya. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-Karim wa nafa'ani wa iyyakum bil dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijab. Alhamdulillah ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين، واجعلنا للمتقين إماما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب